Tena naitwa Nasra Habibu kutoka Chuo Kikuu Huria cha Tanzania. Nawasilisha kozi ya OSW 132, historia ya Kiswahili na lahaja zake. Na huu ni mhadhara wa tano ambao unahusu lahaja. Katika mhadhara wa nne tumeona usanifishaji wa lugha ya Kiswahili, lakini tukazungumza mambo yanayohusu lahaja. Ila sasa kuna uwezekano wa kwamba hili swala la lahaja likawa halijafahamika vizuri. Sasa katika mhadhara huu ndipo ambapo tutaona namna lahaja zinavyoweza kuibuka katika jamii. Kwa hiyo lengo la mhadhara huu ni kwamba baada ya mhadhara mwanafunzi anatarajiwa awe ameweza kueleza mabadiliko ya lugha na sababu za kutokea kwa lahaja katika jamii. Mabadiliko ya lugha. Tunasema kwamba lugha kadri inavyokuwa na inavyotumiwa, inavyopata wazungumzaji, inavyokuwa imeenea katika maeneo mbalimbali, basi inaweza pia kupata mabadiliko mbalimbali, ndivyo namna lugha inavyoweza kukua. Kwa hiyo kwa kuwa kila kitu kinabadilika, basi hata lugha pia inabadilika. Mabadiliko ya lugha yanaweza kuwa ya chanya au yanaweza kuwa ya hasi. Tunasema kwamba mabadiliko ya lugha yanakuwa chanya ikiwa lugha ile imeboreshwa, manake lugha inazidi kukua, inapata misamiati. Lakini pia lugha inaweza ikabadilika ikawa inakufa, au lugha hiyo inaharibiwa, inabadilishwa kabisa namna utumiaji wake, kwa hiyo inavurugwa vurugwa, haitumiwi vizuri. Maneno yale yanayotumiwa yanabadilishwa na yanawekwa maneno ambayo maana zake si kwamba zinakubalika katika hiyo lugha. Kwa hivyo kuna mabadiliko hasi, lakini kuna mabadiliko chanya pia. Mabadiliko chanya yanaweza kutarajiwa kuwa lahaja au kubadilika kwa lugha kamili au lahaja kuunda lahaja nyingine. Kwa maana ya kwamba kuna mabadiliko yanaweza kutokea katika lugha, lugha ikawa imepata lahaja, ukaundwa lahaja katika lugha. Lakini pia kuna mabadiliko ya lugha yanaweza kutokea, lahaja ikawa imekuwa lugha kamili. Lakini pia kuna mabadiliko yanaweza kutokea katika lugha, lahaja ikaunda lahaja nyingine. Hayo yote ni mabadiliko chanya ya lugha. Lugha ni hai. Yaani lugha ni hai, inaweza kuwa, inakuwa, lakini pia inaweza kufa. Lugha inakufa. Lugha inakufa pale inapokosa watumiaji. Lugha kama haina wazungumzaji, basi lugha hiyo inakufa. Inasemekana kwamba katika nchi ya Tanzania lugha za makabila sasa zinakufa kwa sababu zinakosa wazungumzaji, kama ambavyo watoto wote wanaozaliwa kwa sasa ni wazungumzaji wa lugha ya Kiswahili, lugha yao ya kwanza ni Kiswahili. Kwa hiyo zile lugha zao za baba zao na mama zao basi zinaonekana kwamba zitaelekea kufa kwa sababu zitakosa watumiaji. Hiyo ndio namna moja tu ya kueleza kufa kwa lugha. Lakini huu ni mfano tu, inaweza pia isiwe ni hivyo kama ambavyo inasemekana. Kwa hivyo tafiti zaidi zinahitajika ili kueleza hivyo. Lakini tukirudi kwenye mada yetu ambayo inahusu mabadiliko ya lugha, ni kwamba lugha inakuwa, lugha isipokuwa basi lugha hiyo itakufa. Lugha ni hai. Inapokosa watumiaji basi lugha hiyo inakufa, lakini inapata watumiaji basi lugha hiyo inazidi kukua. Sasa lugha huwa zinabadilika katika vipengele vyake, yani vipengele vya msamiati, vipengele vya sauti, vipengele vya maana, matamshi ya lugha na miundo ya tungo, kwamba sentensi zile zinaundwaje. Hii lugha inaweza kubadilika, yani tuna mabadiliko ya lugha tunayaona wapi? Akibadilika mtu tunaona huyu alikuwa mwembamba akawa mnene, huyu kawa alikuwa mnene kawa mwembamba. Hayo mabadiliko tunayoona kwa mtu sasa kwa kwenye lugha tunasema mabadiliko hayo yanatokeaje? Mabadiliko ya lugha yanatokea katika msamiati, katika maana za maneno katika lugha hiyo. Inawezekana lugha hii neno fulani ilikuwa na maana hii, lakini baadaye likapata maana nyingine. Kwa mfano katika Kiswahili
neno ngoma. Tunajua ngoma ni kifaa ambacho kinapigwa, kinatoa mdundo ambao unasisimua na watu wakaweza kucheza. Lakini ngoma pia imehusishwa na ugonjwa wa ukimwi. Kwa hiyo lugha hapo imebadilika, pata maana nyingine, maana imebadilika. Maana ya awali imezua tena imekuja maana nyingine. Kwa hiyo ninapozungumza kuhusu maana ni mambo kama hayo. Lakini pia kwenye matamshi inaweza pia kusababisha mabadiliko. Kulikuwa neno fulani linatamkwa hivi, lakini baadaye likatamkwa kwa namna nyingine. Miundo ya tungo inawezekana kwenye sentensi, namna zinavyoundwa, ule mshikamano wa neno na neno, basi ukawa pia una mabadiliko, na hivyo tunasema lugha hii imebadilika. Kutokana na wazungumzaji wa lugha kuwa wametawanyika kijiografia, mabadiliko ya lugha yanaweza kutokea. Kwamba tunasema lugha inakuwa na inaenea. Sasa namna lugha inavyoenea, ina maana wazungumzaji wa lugha wanakuwa wamesambaa katika maeneo mbalimbali. Sasa ule mtawanyiko wa kijiografia, yani kwamba kuna watu labda wanaishi kwenye mlima, kuna wengine wanaishi kwenye mteremko, kuna wengine wanaishi bondeni, sijui, kuna wengine wanaishi kisiwani, wengine wanaishi bara, hiyo inasababisha mabadiliko au inasababisha lugha hiyo iwe ina mabadiliko. Lakini mabadiliko ya lugha yanatokea na hayawi sawa kwa wasemaji wote wa lugha inayohusika. Yaani ile lugha sinakuwa imeenea katika eneo kubwa. Kwa hivyo basi panapotokea mabadiliko, inawezekana eneo A likawa lina lugha yake imebadilika, lakini eneo B lugha ile isibadilike kwa sababu ya huu msambao. Kwa hiyo mabadiliko ya lugha inawezekana yasitokee kwa watumiaji wake wote, yakatokea katika maeneo mbalimbali. Na hapo sasa haya mabadiliko yanapotokea, ndipo sasa tunaposema kwamba kuna eneo ambalo yatatokea, kuna eneo lingine mabadiliko yatatokea. Kwa hiyo kutakuwa na utofauti baina ya wazungumzaji wa lugha hii hii, lakini wazungumzaji wanaoishi eneo hili na wazungumzaji wanaoishi eneo hili wanakuwa wanatumia lugha katika utofauti. Ila tofauti hizo tunasema ni tofauti ndogo ndogo, na hizo tofauti ndogo ndogo ndio sasa zinazozalisha kitu kinaitwa lahaji. Kwa hiyo kwa mfano wazungumzaji wa bara tunasema nyanya, lakini wazungumzaji wa visiwani wanasema tungule. Wazungumzaji wa bara tunasema bomba, lakini wazungumzaji wa visiwani wanasema mfereji. Kwa hivyo ni tofauti kama hizo. Wote tunazungumza Kiswahili, lakini tuna neno letu kuhusu nyanya na wale wana neno lao. Lakini sisi tuna neno letu kuhusu bomba, wale pia bomba linalotoa maji, ndio hivyo ninavyomaanisha. Lakini pia wale nao wana neno lao. Kwa hivyo hizi tofauti hazitufanyi, lakini pia tusielewane. Hizi tofauti haziwezi kufanya wazungumzaji wa lugha moja na wazungumzaji wa lahaja moja na wazungumzaji wa lahaja nyingine wasielewane, au wazungumzaji wa lugha wa eneo fulani, lugha hiyo hiyo moja, lakini wa eneo hili na wa eneo hili wakawa hawaelewani. Wanakuwa wanaelewana kwa sababu tofauti hizo zinazojitokeza katika lugha hiyo na kulingana na mabadiliko ya lugha ni tofauti ndogo ndogo. Kwa hivyo tofauti hizo ndizo zimbazo zinasababisha kutokea kwa lahaja. Sasa tuiangalie maana ya lahaja. Lahaja imeweza kuelezwa katika mitazamo miwili. Kuna lahaja katika mtazamo pungufu, lakini kuna lahaja katika mtazamo wa kimaelewano. Lahaja katika mtazamo pungufu ni kwamba lahaja inafafanuliwa kuwa ni kilugha. Tusema kilugha. Nafikiri mtakuwa mnanielewa kwamba kilugha manake lugha ndogo, ni lugha ambayo haina hadhi hivi, ni kilugha tu, badala ya kuwa lugha imeongezewa kile kiambishi cha ki, kwamba imekifanya lugha ionekane kilugha, yani lugha ambayo imedunishwa, na kwamba ni kilugha ambacho hakijaandikwa, kisicho na maandishi, yani chenyewe hata kuandika haiwezekani. Lakini pia kwa ufupi huchukuliwa kuwa ni lugha ambayo ina upungufu.
hiyo ndio lahaja kwa mtazamo huu pungufu, lakini mtazamo huu ni wa kimapokeo na wenye msingi misingi ya Kigiriki ambao unadunisha lahaja na kuikweza lugha. Mtazamo huu unadunisha lahaja na kuikweza lugha, kwa maana kwamba inaonekana lahaja kama imekiuka lugha. Yaani lahaja haionekani nayo kwamba ni lugha. Yaani lahaja imejitoa kwenye lugha na ikajiegemeza kama kijilugha tu ambacho hakina thamani yoyote na ni lugha iliyodunishwa katika jamii. Huo ndio mtazamo pungufu katika kueleza dhana ya lahaja. Lakini lahaja kwa mtazamo wa kimaelewano ni kwamba lahaja ni lugha yoyote ile iwe imeandikwa au haikuandikwa. Yaani lahaja ni lugha yoyote ambayo imetokana na mabadiliko ya lugha au imetokana na namna na watu walivyotawanyika wanaozungumza lugha moja, ndio maana hiyo lahaja ikatokea. Kwa hiyo lahaja ni sehemu ya kundi lahaja ambalo linatambulika kama lugha fulani. Yaani hatuwezi kusema kwamba Kipemba, Kimvita, sijui Kitumbatu, Kingazija, hizi zikawa ni vijilugha tu ambavyo havina thamani. Hizo ni lugha ambazo zina wazungumzaji wake, iwe zimeandikwa au iwe hazijaandikwa, lakini ni lahaja za lugha moja. Hiyo tuelewe kwamba lahaja inatoka katika lugha moja. Lahaja ni tofauti za kimatamshi ama tofauti za kimsamiati au tofauti za maumbo ya maneno, lakini ni tofauti tu ndogo ndogo katika lugha kuu moja ambazo haziwezi kusababisha wazungumzaji wa lugha ile wasielewane. Kwa hiyo hiyo ndio lahaja. Lakini pia hakuna lahaja bora na lahaja yaani lahaja bora zaidi ya lahaja nyingine. Kwa hiyo hakuna kwamba hii lahaja ni dhaifu na hii lahaja hii ni dhaifu katika lugha. Vile vile pia hakuna lugha iliyokuwa bora kuliko lugha nyingine. Lugha inajipambanua katika watumiaji wake. Kwa kuwa lugha inatumika basi, na hivyo hivyo kwa lahaja, kwa kuwa lahaja ina wazungumzaji wake, basi hiyo ni lugha. Kwa hiyo lahaja ni mfumo kamili wa mawasiliano unaotumika katika jamii na unaowatosheleza wanajamii kimawasiliano. Haikuzuka tu kwamba haina nafasi katika jamii. Kwa lahaja pia inatumiwa katika mawasiliano kwa watumiaji wa lugha inayohusika. Sababu za kutokea lahaja. Kwa nini lahaja inatokea? Kwa nini lugha iwe ina namna tofauti tofauti za matumizi? Yani kwamba huku anasema hivi, huku anasema, wazungumzaji wa lugha hiyo hiyo moja, kama ilivyo kwa wazungumzaji wa lugha ya Kiswahili. Kuna wanaozungumza Kipemba, kuna wanaozungumza Kiunguja, kuna wanaozungumza Kimvita. Kwa nini yanatokea haya? Kwa nini kutokea hizi tofauti tofauti? Hizi tofauti tofauti zinatokana kutokana kwanza sababu za kijiografia. Wazungumzaji kutawanyika katika maeneo tofauti tofauti, iwe kwa matakwa yao au kwa kulazimishwa na maumbile ya dunia au ya kijiografia. Hizi huku kutawanyika kwa watu, kwa mfano wazungumzaji wa Kiswahili wanaishi bara na wanaishi wa visiwani, lakini unaweza wazungumzaji wa Kichaga pia wako wametawanyika tawanyika. Hizi lugha zetu za makabila hizi, Kinyakyusa, Kizigua, Kisambaa, Kichaga, kuna lahaja pia ndani mwake humo. Kuna namna tofauti tofauti za uzungumzaji kulingana na namna hawa wazungumzaji walivyotawanyika. Unaweza kukuta wazungumzaji wa lugha hiyo hiyo moja, kuna wanaoishi mlima ule, kuna wengine wanaishi mlima ule, kuna wengine wanaishi hapa katikati. Wale wanaoishi kule wanazungumza lugha hiyo hiyo lakini kwa namna yao. Wanaoishi huku pande huu kwenye mlima mwingine wanazungumza lugha hiyo hiyo lakini kwa namna yao, na wanaoishi katikati wanazungumza pia hivyo hivyo lakini kwa namna yao. Kwa hivyo kijiografia, namna watu wanavyotawanyika, pia kunasababisha kutokea kwa lahaja. Kwa hiyo mabadiliko ya lugha yanaweza katokea huku
upande mmoja sitoke, upande mwingine hapa katikati pia sitoke. Kwa hivyo pia yani kuna tofauti tofauti ndogo ndogo ambazo zinasababisha lahaja hii, yani lugha moja iweze kuzungumzwa kwa namna tofauti tofauti. Lakini pia sababu nyingine ni ya kijamii. Kwenye jamii tuna matabaka. Matabaka pia yanaweza kusababisha kuwepo kwa lahaja. Kuna matabaka ya kiuchumi. Wale wenye nacho na wasionacho kawa wanatuzungumza lugha moja lakini kwa namna yao tofauti. Waliosoma na wasiosoma nao wanazungumza kwa namna tofauti. Vijana na wazee nao wanazungumza kwa namna tofauti. Wanawake na wanaume nao pia wakasababisha kutokea kwa matabaka kwa lahaja, kwa maana kwamba kwa kuwa wameachana kutokana na sababu za kijamii zimewafanya watofautiane, basi pia lugha yao ina tofautiana. Lahaja hizi zipo za aina mbalimbali. Kuna lahaja jiografia. Na lahaja jiografia hizi zinatokana na ile sababu ya kutokea kwa lahaja ya kijiografia, kwamba watu wake wametenganishwa kijiografia kutokana na maumbile ya kijiografia ama kulingana tu na sababu za kijamii imefanya watu hao watawanyike. Kwa hivyo inawezekana wameamua kutawanyika kwa wao kupenda labda kufuata kitu fulani katika eneo hilo la kijiografia na kuacha wenzao katika eneo lingine, au namna tu mazingira ya kidunia yalivyo yamewasababisha hao ishi mlimani, hao ishi bondeni, hao ishi kisiwani, hao ishi sehemu ya bara. Basi ndio hivyo, hizo lahaja zinazotokea kutokana na hao watu kutawanyika ama kuhamahama kukaa katika maeneo mbalimbali ndio zinaitwa lahaja jiografia. Lakini kuna lahaja jamii, na lahaja jamii hizi nazo zinatokana na yale matabaka ya kijamii, kwamba watu wanaolingana wanakuwa wanatumia lugha inayolingana pia. Kwamba nimesema kuna matabaka ya kiuchumi, kuna rika, kuna itikadi, kuna mambo waliosoma na wasiosoma. Kwa hiyo hayo yote yanaweza kusababisha lahaja jamii kutokea na kutokana na wazungumzaji kuwa na sifa zinazofanana, ndipo hapo tunapata lahaja jamii. Lakini pia kwenye hii mhadhara huu unaohusu lahaja tunazungumza pia kitu kinaitwa atlasi lahaja. Atlasi lahaja ni uwekaji ule wa vielelezo au ramani ambazo zinatenganisha lahaja moja na lahaja nyingine. Atlasi lahaja inaonesha matamshi mbalimbali ya lugha hizo lahaja. Sasa inaonesha lahaja hii na inatamka matamshi yao yakoje, inaonesha pia lahaja hii matamshi yao yakoje. Vipengele mbalimbali vya kisarufi baina lahaja A na lahaja B, lahaja C, lahaja D inaonesha kutumia atlasi lahaja. Msamiati wa lugha nyingine, lugha fulani pia unaonesha kwa kutumia atlasi lahaja. Kwa hivyo atlasi lahaja ni ramani inayoonyesha maeneo ya lahaja mbalimbali kijiografia, yani lahaja kutoka na mtawanyiko wake kijiografia, basi tunaweza kuona kutumia atlasi lahaja. Lakini pia kuna kitu kinaitwa vizinga sifa. Dhana hii ya vizinga sifa nayo inahusiana na kutofautisha matamshi baina ya eneo moja la lahaja na eneo lingine. Yani kwamba kuna mistari ambayo inawekwa ili kutofautisha kwamba hawa wanatamka hivi, hawa wanatamka ncha, lakini hawa wanatamka mcha. Unaona? Anayesema ncha na anayesema mcha, kuna tofauti baina ya yule anayesema n kwa kutumia na anayesema m kwa kutumia ma. Kwa hiyo haya matamshi yanaweza kutofautishwa kwa kutumia mistari katika ramani kuonesha kwamba hapa pana matamshi haya, hapa pana matamshi haya. Na mistari hiyo inayotumika kutenganisha matamshi hayo au kuonesha matamshi ya eneo moja la lahaja na lingine, basi hiyo ndio inaitwa vizinga sifa. Na unapovuka mpaka mmoja wa kizinga sifa unakuwa umevuka lahaja, eneo moja la lahaja kwenda eneo lingine la lahaja. Hizi lahaja zinatofautishwa kwa vigezo mbalimbali vya kiisimu, kwa maana ya kigezo cha kifonolojia,
kimofolojia, kisemantiki kwa maana ya maana, na kigezo cha kisintaksia kama nilivyosema awali kwamba mabadiliko ya lugha haya yanatokea katika namna katika lugha, katika kipengele cha fonolojia, yani namna sauti mbalimbali za lugha hiyo zilivyo. Kimofolojia, maumbo ya maneno, pia kunaweza kuwa kuna tofauti baina lahaja na lahaja, lakini kisemantiki kwenye maana pia kuna tofauti baina lahaja na lahaja, na pia katika sarufi pia kuna tofauti baina ya lahaja na lahaja. Dhima za lahaja. Lahaja pia zina dhima zake katika lugha. Sio zima, ni dhima. Dhima kwamba lahaja ina majukumu gani katika jamii. Yani hii lahaja sasa tukitaka kuwa tunaitumia katika jamii. Maana tumesema kwamba lahaja sio lugha duni. Lahaja haitaki kudunishwa. Lahaja ni lugha ambayo inaweza kukidhi mawasiliano ya jamii ambayo wanatumia lahaja hiyo. Kwa hivyo lahaja inaweza kutumika kusanifisha, kama ambavyo tumeona katika mhadhara uliopita kwamba lahaja ya Kiunguja imetumiwa kusanifisha lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo lahaja ambayo inatokana na lugha hiyo ndio imetumiwa kusanifisha lugha na kutumika kama lugha sanifu. Lakini lahaja inakuza lugha pia. Kwenye lahaja tunapata misamiati. Watu wanaoishi katika visiwa na watu au watu wanaoishi kwenye sehemu yenye mto na watu wanaoishi juu ya mlima, wale watu wana misamiati tofauti tofauti kulingana na mazingira yao. Ile misamiati inaisaidia lugha kukua kimsamiati, kwa hiyo inaongeza au kukuza lugha. Lakini pia lahaja inapamba lugha. Utakapokuwa unawasikiliza wazungumzaji wa lahaja, unaona namna lugha inavyotumika. Tutaona katika mhadhara unaofuata namna mfano wa matini mbalimbali za kilahaja, unaona namna lahaja. Lakini pia acha tu hii ya kuona, lakini pia ukisikia kwa kumsikiliza mzungumzaji wa lahaja fulani, unaweza kuona namna inavyoleta lava ya kuendelea kumsikiliza. Kwa hivyo ni muhimu pia tukajifunza katika jamii ambazo zinatumia lahaja mbalimbali za Kiswahili na kuweza kujionea au kupata ile tunachosema lava ya lugha. Hivyo hivyo lahaja inaongeza msamiati katika lugha rasmi. Kama nilivyosema awali kwamba ile misamiati inayokuwa kutokana na watu kuwa wametenganishwa kijiografia inaongeza misamiati katika lugha rasmi, ile lugha yenyewe sasa ambayo ndio inayobeba hizo lahaja. Lahaja pia inarahisisha mawasiliano. Ni sehemu ya kwamba hawa watu kama wanakaa tofauti na hawa watu wengine, sisi wenyewe tusemeje kuhusu chungu? Kama tulikuwa tunasema chungu, basi sisi tuite ndungu. Basi ndio kama hivyo, yani kurahisisha mawasiliano baina ya wazungumzaji wa lugha. Hivyo basi hapa ndio mwisho wa mhadhara huu, na katika mhadhara huu kwa muhtasari tumeona namna lahaja inavyoweza kutokea na lahaja ni nini. Ukisikia lahaja, basi ujue ni lugha ambayo inabebwa kwenye lugha kuu. Kwa hiyo kwenye lahaja kuna lugha kubwa, lakini lugha hiyo ina namna tofauti tofauti za usemaji, lakini hawa wasemaji hawawezi kukwama kuwasiliana kwa sababu ya tofauti hizi. Lahaja pia inaweza kukua ikawa lugha kamili, ikaepuka kutoka kwenye ile lugha kuu, basi na yenyewe ikawa lugha, ikiwa hawa wazungumzaji wa lugha watakuwa wametengana sana, tena kwa muda mrefu. Kwa hiyo hakuna mawasiliano baina ya wazungumzaji A na wazungumzaji B kwa miaka, lahaja hapa, hizi lugha mbili zinaweza kutokea kuwa lugha na zisiwe lahaja tena. Kwa hiyo lahaja ina uwezo pia wa kuwa lugha. Lakini lahaja inakuza lugha. Lahaja inarahisisha mawasiliano baina ya watumiaji wa lugha. Lahaja ni lugha na sio kilugha. Kwa hivyo katika mhadhara huu tumeweza kuona namna lahaja inavyoweza kutokea na mambo mengineyo yanayohusiana na lahaja. Asanteni sana kwa kunisikiliza.